Ndiyo nilikupenda, ila kufaa kutiririsha machozi yangu kama maji ya mshumaa yaliyovuja kwa kuunguzwa kwa pishi ya kamba. Umechukua maendeleo yangu sababu muda wa kazi na utumia kukuwaza na kukusahau. Na laiti ningefahamu kabla nisingeruhusu kukupenda. Upweke umekuwa rafiki yangu kwa nyakati hizi ngumu. Kwa sasa nimetiwa kwenye kundi la mioyo dhaifu ya kupenda. Uliwahi kukumbuka upendo wangu wa kweli niliokupa? Ulikumbuka jitihada ya kuilinda furaha yako bila kujali jasho langu la maumivu? Uliwaza kuhusu uaminifu wangu wa kweli? Leo upendo umeutupa kule na kwa mfano wa kanda mbili ardhini unapitia mengi. Dalili zilinionyesha kwa matendo, lakini hisia zililemaa kwa mapenzi yangu tu. Wala silitii kosa sababu kukupenda ulikuwa wajibu wangu. Nimekosa kujua mtihani wa penzi letu umesahihishwa kuangalia vigezo gani mpaka ukanifelisha. Niliwahi kueleza ndugu zangu kuhusu ukweli wa malengo yangu kwako na walibariki hilo. Leo naanzaje kusahau hilo? Kama maumivu bei rahisi hivi, kwani furaha bei gani nikanunue? Maana siwezi. Najikuta nachoma kifua na kinanipa maumivu nisiyoweza simulia mfano wake. Namba zako za simu kichwani hasifutiki. Zinanishauri nizielekeze kwenye simu yangu, ziite hata mara moja kwako. Lakini najizuia na maneno ya kutojali usika wangu kabla kwako ni upi. Ila najua inauma sana.